Na mimi nataka niwashukuru sana na niwaeleze ya kwamba wananchi wote walioenda kutekeleza wajibu wao kama wapigaji kura na akawapigia kura vyama tofauti viongozi mbalimbali nataka niwaeleze sasa wale waliochaguliwa watafanya kazi kwa wananchi wote. Mimi nataka niwahakikishie kwamba serikali ya Jubilee kiongozwa na rais wetu tutawafanyia Wakenya wote kwa usawa bila ya ubaguzi wowote kazi katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu tuko na serikali moja wakati mmoja. Tuko na viongozi waliochaguliwa wote kwa vyama mbalimbali wakati mmoja. Na mimi nataka niwasihi ndugu zetu wa Kenya ya kwamba tuungane mikono, tushirikiane, tufanye pamoja ili tuweze kuinua maendeleo katika taifa letu la Kenya.